Njugush, ukipenda blessed njugush, basi leo katika mida za asubuhi asubuhi aliweza kuwasili pale katika uwanja wa ndege wa JKIA pale ambapo aliweza kulakiwa na wana mitandao na kufanya mahojiano ya mtandao ya moja kwa moja, na hapo ndipo akaweza kuulizwa swali kuwa yule mwanamuziki kwa majina Juakali aliweza kusema kuwa haucheshi wake bado uko kidogo, yani ucheshi wake bado hujakolea sana. Hapo ndio akajibu kuwa yeye kila mtu ana maoni yake na yeye anaheshimu maoni yake, lakini kwa yeye anajua kuwa aliweza kutumbuiza watu kwa ile tamasha yake ya ucheshi ambayo iliandaliwa pale katika nchi Australia. Tamasha hiyo ilikuwa inajulikana kama TNT. Shukran sana kutazama kanda hii, mtazamaji wa MUTV. Basi usikose kusubscribe, like and share. Sana sana kulike, utakuwa umetupa support kubwa sana. Tukutane tena wakati mwingine.